Karibu katika kipindi cha Yesu yu hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tumepewa nafasi na neema ya kuanza somo jipya, somo lenye kichwa kinachoeleza uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Somo hili linalenga kukuangaliza na kukuelekeza na kukufundisha usogee karibu zaidi na Mungu na kuishi kwenye uwepo wake. Na linakusudia hasa uwe na akili na ufahamu wa kuishi kwenye uwepo wa Mungu katika masaa yote ya siku na siku zote za juma na majuma yote ya mwezi na miezi yote ya mwaka. Yaani kila wakati uwepo kwenye uwepo wa Bwana. Usiwe mtu wa kuishi maisha ya kufikiri Mungu anapatikana Jumapili kanisani au uwepo wake upo wakati wa nyimbo za kuabudu. Natamani kupitia somo hili moyo wako ufunguke, uone kwamba unaweza kuishi kwenye uwepo wa Mungu popote unapokuwepo. Mahali popote pale, pawe mahali pa taabu, pawe mahali pa raha, lakini bado uko kwenye uwepo wa Mungu. Na Biblia inatuwekea mifano mizuri sana ya watu waliokaa kwenye uwepo wa Mungu na hapo wakawa salama sana. Na hapo wakafunguliwa mafanikio makubwa. Hata hatari inapokuja haiwezi kuharibu kwa sababu wamekaa kwenye uwepo wa Mungu. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utakuwa umesoma habari za Ayubu. Ayubu anaishi maisha ndani ya uwepo wa Mungu. Hakuna namna ambayo shetani aliweza kuingia kwenye maisha ya Ayubu isipokuwa kwenda kuomba ruhusa kwa Mungu mwenyewe aliyemfunika kwa uwepo wake. Sasa na sisi tunatakiwa kutengeneza mazingira, kuwe na atmosphere ya Mungu kutuzingira namna hiyo. Tukae kwenye uwepo wake. Somo hili linalenga kukusaidia kuwa na ufahamu muhimu juu ya namna unavyoweza kuketi uweponi mwa Mungu wakati wote. Ufahamu juu ya nini kinatokea uwepo wa Mungu unapokufunika. Mambo gani ya msingi ambayo unapaswa kuyafahamu kwa kina juu ya uwepo wa Mungu. Ninayo imani ndani yangu kwamba ukitenga muda kusikiliza somo hili kwa bidii, viko vitu vingi vitabadilika kwenye maisha yako. Kuna maeneo ambayo tunakwama kwa sababu tuko nje ya uwepo wa Mungu. Tunaingia migogoro mikubwa, tunaingia ushindani mkubwa, tunaingia kwenye machozi mengi na vilio vingi kwa sababu tuko nje ya uwepo wa Mungu. Lakini kupitia somo hili Mungu amekusudia kukufundisha mambo mazuri sana yatakayokujenga na kukuimarisha na kukupa nguvu mpya. Na kabla hatuja tafakari misingi tutakayo kwenda nayo na aya tutakazozitumia, tupate nafasi ya kuomba. Mungu ninakutukuza. Nasema asante kwa neema na baraka yako. Peke yako ni mwema. Umetukirimia na umetupa neema ya kujifunza somo hili kwa majira haya. Tunakuomba utuongoze tunapoanza sehemu ya kwanza, neema yako kwako itembee pamoja nasi. Zungumza na ndugu huyu anayetenga muda wake kusikiliza neno lako. Ukayabariki maisha yake kupitia neno hili. Akufahamu wewe zaidi. Asogee karibu zaidi na wewe. Akujue wewe zaidi. Naam, kupitia somo hili Bwana, siku zote za maisha yake, saa zote anazoishi ulimwenguni, akae uweponi mwako. Ili akiweko madhara yoyote yanayotumwa na shetani, yasimpate isipokuwa umeyaruhusu wewe mwenyewe. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia kwamba somo letu ni uweponi wa Mungu. Uweponi wa Mungu. Katika somo hili tutaanza kwa kuangalia kitabu cha Kutoka sura ile ya 33. Kitabu cha Kutoka sura ya 33. Tuweke msingi kuanzia hapo. Kutoka 33 aya ya 13 na ya 14. Tutakwenda mpaka ya 15. Haya ni maombi ya Musa akimuomba Mungu. Sikiliza kwa makini na vizuri sana kitu Musa anaomba. Anasema hivi katika aya ya 13 kutoka sura ya 33 aya ya 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua. Ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituache kutoka hapa. Maneno haya ni maneno ya msingi sana. Kumbuka tunajifunza habari za uweponi mwa Mungu. Tunatamani tukae hapo. Sasa Musa anakuwa na maombi ya msingi katika huduma yake. Hakuona kwamba huduma alionayo ya kuwasafirisha hao watu kwenda Kanani ni ya muhimu zaidi kuliko Mungu kuwepo katika huduma. Hakuona kwamba kazi aliyopewa na wajibu aliyopewa na kibali alichopewa mbele za watu ni cha msingi sana kuliko uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Anamwambia, kweli nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Na ukumbuke kwamba hili ni taifa la watu wako. Alafu naomba kama unavyosema kwa kinywa chako kwamba uso wako utakwenda pamoja nasi, nawe utatupa raha. Naomba kama hautaenda pamoja nasi, tusiondoke hapa. Kwa hiyo Musa anataka kutuambia kwamba kila jambo tunalolifanya, kama hatuko kwenye uwepo wa Mungu, Mungu hajaambatana na sisi kwenye jambo hilo, tunajilisha upepo. Hakuna namna tutafaidi. Iwe ni huduma tunazo, uchungaji wangu, kama nitauishi bila uwepo wa Mungu, ni kazi bure. Lazima awepo ili kuwe na mafanikio. Kazi inaweza kuwa nzito sana kama yeye hayupo. Kazi inaweza kuwa na majuto sana kama yeye hayupo. Lakini kama nitakuwa katika uwepo wake, kama uso wake utaenda pamoja nami, kama yeye Mungu atanitazama, maisha yatakuwa na mafanikio. Ushindi utakuwepo. Tutapita katika moto lakini hatutateketea. Utapita katika maji ya garikishayo lakini hautagarikishwa. Sasa hili ni jambo la msingi, kwa sababu Musa anajua safari yote hii itakuwa ni bure kama wewe haupo. Unaweza kuielewa mistari hii mitatu tuliyoisoma kama utaangalia kuanzia aya ya kwanza, na mimi nataka uone kwa makini, kwa sababu kuna mambo Mungu alimwambia Musa. Ukianzia aya ya kwanza anasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee katika nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Kwa hiyo kabla hajaambiwa uso wangu utakwenda pamoja nawe, Mungu alikuwa ametoa malaika. Lakini Musa aliona kama unatoa malaika na we mwenyewe haupo, haitoshi, na kuhitaji wewe uende pamoja nasi. Kuna wakati tumeridhika na hali tu ya kiroho ya kawaida. Tumeridhika na huduma tulizopewa, tumeridhika na vyeo tulivyopewa, tunapewa vyeo vya uchungaji, tunapewa huduma za kufundisha za ualimu, tunaridhika nazo. Unaridhika na kazi Mungu amekupa na mambo ambayo Mungu amekupa, unasahau kwamba hayo sio yeye. Musa anakuwa na jicho la tofauti. Anamsikiliza Mungu kwa makini. Mungu anasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanani na Mwamori na Mhiti na Mperezi na Mhivi na Myebusi. Aya ya tatu anasema, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Mtakuwa na malaika lakini mimi sipo. Tunazo baraka nyingi Mungu ametubarikia. Nyingi. Familia nzuri, magari ya kutosha, lakini pasipo kukaa uweponi mwake, mambo hayo yote ni bure. Lazima tutafute kwa bidii kukaa uweponi mwake. Yako mafanikio mengi sana. Watoto wanasoma shule nzuri. Umeweza kula chakula kizuri, unalala kwenye kitanda kizuri. Hizo ni baraka Mungu ameachia kwenye maisha yako. Lakini jiulize ndani kwenye moyo wako. Yeye yupo? Unakaa uweponi mwake? Kama haukai uweponi mwake, tufanye bidii sana kukaa hapo. Yako mambo mengi tumepewa, uko uhodari mwingi tumepewa,
isije ikawa ni malaika tu ametumwa kutangulia, lakini Mungu mwenyewe haendi pamoja na sisi. Musa anamwambia Mungu, kama wewe mwenyewe utaenda pamoja nasi, usituondoe hapo. Tusitoke, tuzuie kabisa. Hakuna haja ya mambo yote haya ninayofanikiwa nayo kama Mungu haupo. Na sisi tujifunze kutoka hapo, ili Mungu aweze kutusaidia kupitia somo hili. Tukae uweponi mwake, tutulie huko, maana katika yeye ndiko tunakopata raha. Mungu akubariki na uwe na siku njema.